sasa baby Shona, mimi nakuleta hapa kwa sababu ona kama kule nyumbani hatupati time mzuri, watu maneno mengi. Mimi nakuja kukuambia maneno yangu hapa kabisa Shona, kwamba mimi nakupenda Shona. Hakuna mtu mwingine mimi ambaye nampenda. Ha? Na mimi kama nilivyokuambia nilikuwa nimesafiri. The whole of the street mimi kwa siku around kwa menda kule Dubai. So jua tena. Na nikienda kule mimi lazima nikulete zawadi yangu. Unilete zawadi? Lete zawadi. Kwa wapi kwanza? Mbona ndogo hivyo? Ndogo lakini thamani yake hii pesa nyingi sana hii. Ala. Mimi nakuletea hii ni yako wewe, yani mimi niko radhi, mimi niko tayari kufanya kichochote bana kama wewe. Shona. Sasa mimi nakuletea hii. Sasa wewe mbona umeniita hapa kwenye kikona? Mbona hujiniita kwenye gari lako? Gari langu saizi unajua ilikuwa na shida ya engine. Niacha kule garage, sina shughulikiwa, lakini kama wao wanasema utanipigia simu kama saa 10 hivi nitaenda kuichukua gari langu. Alafu usiku utakuwa round. Utakuvutia alafu. Baby, umezicheck hizo sasa. Zito AirPods. Zitoka. Subhanallah, subhanallah. Songa huko. Na wewe usiniangalie. Wewe si mtoto wa Charo. Sasa babako yauza kule marketi, anachomeka na jua akiuza vitumbua na madazi. Na wewe unakuja hapo kumtongoza huo. Tulia ustaz bana, usiniaibishe. Babake yauza nini? Yauza kule vitumbua na madazi. Ankuambia nini? Ha, niambia babake ana magari, sijui ana manyumba hivi. La haula. Yaani ndugu yangu Ramadhani hii unadanganya hivi? Ananiambia nitoka Dubai sasa hivi aniletee paka hizi. Kwanza hii ni nini? Sio unajua tena ustadhi mistari bana. Mista. Ndio njia yetu ya kupata chetu bana ustadhi. Sasa hivi ni wakati wa Ramadhani ndugu yangu. Waniharibia sasa, waniharibia. Kitu cha kwanza haifai kitu inaitwa girlfriend na boyfriend. Tena juu yake mnafanya mambo tendo kama hili Ramadhani. Ramadhani ndugu yangu inakubalika vitu kama hivi? Na wewe shida yote ni wewe sasa. Ya unamfataji, unamfata vipi mtu kama huyu? Mtu mwenyewe hana nyuma wala mbele. Mimi kitu ambayo nakwambia. Sasa ukisema sina nyuma wala mbele utakuwa unatukana sasa. Nitakutukana vipi wewe mwenyewe? Angalia huyu mtoto. Yaani unamdanganya mpaka unamwambia, alafu hii kidude ameibia babake pesa. Sikudanganyi mimi. Yaani ile babake yuachanga zile daladala yeye yuokota na kila siku mpaka amekuwa akakununulia vitu kama hivi. Kwanza mimi kitu nitampelekea babako. Nitampelekea babako nimuonyeshe yani vile wewe unafanya hapo vitu vyako. Yasifikie hapo bana. Yasifikie hapo. Sasa wewe nenda. Nenda na usifanye tendo kama hizi tena siku nyingine. Sasa hii mashetani yamefungwa ndugu yangu, vitu kama hivi Ramadhani. Ramadhani mwezi wa yani tunamrudia Mola. Unaenda msikitini kusoma Qur'ani, unaenda kufanya tenda nzuri. Vitu yani vaeleweka. Unatoa sadaka, lakini ile pesa umemwibia babako, afadhali ungepeana na sadaka ndugu yangu. Unanunua na mwanamke, hata kesho akimpata mwingine atamfuata. Ha? Ama uonaje? Sawa, nimekuelewa. Haya, nenda zako. Washaenda mani. Achana mimi pani. Uende wapi? Rudi. Kwanza shika hiki kidude, mimi mwenyewe ndo nakupa gift. Una yule ni mjinga, hajiwezi. Wewe kuna mtu mwingine, watu wengine wakufatwa. Lakini mtu kama huyu hata hana nyuma wala mbele. Lakini sasa mimi ameniambia nitoka Dubai akaniletea hizi. Ah, Dubai ya nini? Hapa niko na ustadi, ako na hela zake, ako na kila kitu. Yaani niko na kila kitu, usiwe na wasiwasi, pesa, simu nini? Mimi hata nakuachia hii simu. Nakuachia simu hata sitaki kuangalia nini. Haya, simu ndio hapa. Hii ni ya kuchatu peke yake. Hata sina kazi naye. Nyumbani niko na simu 8. Kuna moja Facebook. Hata zina kazi zingine. Eh? Sasa, unaje tu connect kama Bluetooth yani kidogo zetu nyumbani. Twende nyumbani basi. Wewe study vipi? Shika simu yako kwanza. Wewe sasa ilikuwa watu wa mawaida hapa. Weka chini basi. Paka kanifukuzia boyfriend wangu sio sahihi. Ah, weka chini. Hiyo ni mambo ilikuwa yani, weka chini mambo. Mambo gani? Wewe si ustadi, wewe ni shetani na wewe ndio basha. Kazi yako ni kutongoza wanawake. Sasa usiniaibishe. Mimi ni ustadi na hekima. Nakuaibisha, lazima nikuaibishe.
Wewe ustadi mzima mtongoza mimi, wewe wajua nijua kwanza. Si umeniona hapa? Sijua nipa simu, sijua nipa nini, unaona utanidanganya na simu yako mimi. Usikue basi hivyo yote, usifikishe hiyo kiwango yote basi. Lazima nitafikisha kwa sababu wewe ni ustadi, jiheshimu. Hapa ukitoa mawaidha ilikuwa wanasema tukusikizi. Shani udhi, shanaribia simu yangu. Kimeumana, sharibu sasa huyu. Kabla hajapiga nduru, acha nitoroke hapa.